Bwana Langat. Yes. Nieleze kidogo. Unavyolisha hawa ng'ombe wako. Ng'ombe hawa. Ng'ombe hawa wanalisha na chakula ya Bomaroots. So wengine kwa na ile Bomaroots ile imefungwa, ile inanunuliwa kutoka wale wa kulima wanafunga. Imekauka. Ndio kausha. Ama nachukua zile ambazo ni bado fresh kwa mfano hii nimelete. Lakini hiyo na kausha kidogo. Ipanye wind itoe maji kiasi. Then I chop it na kata and I mix together na hizo zingine. Kama sio Bomaroots ambaye ni fresh ambaye imewilt hivi, natumia za zingine napier grass. Pia nakata pamoja and I mix them. That is when this Bomaroots are available. Saenda hakuna kabisa, then it's exclusively almost napier peke yake. Ama Bomaroots almost peke yake. Ile ambayo nimeguza mwenyewe. Niongeze kwamba nimepanda eka moja ya hii Bomaroots mwingineko, sio kwa shamba hili mwingineko. Na hiyo huwa naleta nakata kuzileta. And I usually dry it, alafu nakatakata, I chop it, or ama na shaga. Na ile machine iko na hizo hapa ndani. Alafu napea. Na kipimo niko na jerrycan open. Ni kama bucket huwa napimia hiyo. Na pimia asubuhi kila ng'ombe ndo tatu kila ng'ombe, alafu hiyo inatosha mpaka jioni. Vile naona kama imetosha ni kwamba IP, it doesn't ask for more, I mean IP ile sasa. Okay. Na I assume labda iko sawa. Na huwa inabaki chakula, inabaki hapo ama huwa inakula yote? Ah, by the time na ikifika saa 7 huwa imeisha. Sasa inakunywa maji na inalala. Alafu jioni baada kukamua then naongeza moja moja. Na saa zingine nabakisha, saa zingine inamaliza. Sasa hiyo ndo ni kilo ngapi? Ni 20 kawaida. Lakini sasa unajua nyasi ni loose. Sijapima the weight. Okay. But I can actually do it and be able to say whether I can actually do that. Kile ambacho ni cha muhimu. Yeah. Na ningependa nikupongeze ya kwamba kuna chakula ambacho unatoa kwa shamba lako. Mhm. Na umepandia hawa ng'ombe wako chakula. Yeah. Hiyo Bomaroots. Yeah. Na napier. Nimesikia kama pia unaenda kununua. Nanunua zingine sasa. Yeah, nikipata shortage. Kwa mfano juzi about 2 months ago. Bibili nilinunua. Na nikanunua kiasi. Sababu niko na mpango ya kupa holi ile shamba. Nimekuwa mzee kidogo, it's about 3 years now. Shamba ya Bomaroots. So I need to, so nikaona fadhali nianze kununua ili ni, na mimi naifadhi kwa store. Kuna gala hapo. Mbona ukaamua kupanda nyasi mwenyewe? Niliamua kwa sababu ni gharama kununua. Ni gharama kununua chakula. Especially in Kapsabet, hapa one bed of Bomaroots around. That time I even bought for 300 shillings moja. That's a bit expensive. Very expensive. And it was 200, 250. But I bought in Nakuru. I bought it for about 100. Okay. One bed. I consider that a bit cheap. Little cheaper. Okay. So nikaona nikanua. Yeah. Na mbali na hii nyasi yenye unasema Bomaroots na hiyo mepia. Chakula gani ingine unalisha? Yes, I have done, this is the second time I'm doing silage. Ile ambayo nimetengeneza sasa, naona si mbaya, ngawa ni kidogo. Last time nilikuwa natengeneza ya eka moja, ya Omar, ya nini ya silage. Lakini kwa nimeweka chini, I think the process ya kutengeneza ndio nilikosea kidogo. Lakini safari hii, baada ya kufunzwa, sababu tulipata mafunzo kutoka ofisi ya county. Ikajua kuna hizi ma polythene paper wanaweza kuzitengeneza. Inaitwa silage juice. Ndio silage. Sasa ndio nimetengeneza nazo. Okay. Gawa ni kidogo, sasa kwa tawaneka. Si mingi. But that is what I sometimes use. And I'm thinking of doing more. More of that. Ndio maana naona ng'ombe hata wamefurahia sana wakati kati umeotea. Yes. Aha. Najua ile harufu ile kuchacha. I think inakuwa attractive sana. Okay. Yeah. Sasa, nilikuwa nasema ni vizuri sana kukuwa na chakula chako, umepanda. Umeona ukikompea sasa, kama ungekuwa unanunua chakula chote, gharama ingekuwa juu sana. Ingekuwa juu. Sasa ni vizuri huwa tunahimiza kwamba mkulima kama umefuga ng'ombe, yes. Tenga sehemu ya shamba yes, kupanda yes. chakula chako.
hivyo unapofanya hivyo huwa inapunguza hiyo gharama. Na unapokuwa na chakula excess, tengeneza sasa hiyo silage vile umesema, hiyo ni vizuri sana. Tengeneza hiyo hay vile umesema, alafu sasa wakati wa kulisha. Nimeona hapa hivi umeongelea kuhusu kupeana bomarods, kupeana napier na kupeana silage. Hivyo vyote ni vyakula aina moja, inaitwa energy. Energy giving. Sijui kama unalisha hawa pia proteins? Sijui kama pine ambaye ipatikane kila wakati ni protein, yes. Normally once in a while, I mean. Sweet potato vines? Yeah. Yeah, hizo zina protein. Proteins. Lakini sasa ubaya, inapatikana tu vile nakula na Christmas, najua nakula once in a year. Sasa inaweza kupata tu once in 3 months. It's not much really. Yeah. I won't say it's much. Sasa, it's not sufficient, I think. Kumaanisha, sababu moja ya kufanya hao ng'ombe wako, hawakui na ile mwili unasema, kwa sababu hiyo chakula yako uja balance. Okay. Unapeana energy mingi, hakuna proteins. Yeah. Na kuna proteins ambazo unaweza kupanda kwa hiyo shamba yako hiyo. Kuna proteins aina ya vyakula inaitwa desmodia. Kuna ingine inaitwa dosaa. Ya kuna fodder trees. Okay. Hizo nazo ukipanda sasa unachanganya na hii nyasi hii. Yeah. Bas, sasa ng'ombe anakuwa na balance diet. Ndiyo sasa analeta ile afya ambayo unastahili. Okay, okay. Na pia unaongezea sasa concentrates. Concentrates. Na chumvi. Okay. Sijui kama unawalisha hawa chumvi? Na tunalisha chumvi. Hawa unawalisha hawa ambayo nakabiliwa na pia wanapia Maglic Super. Maglic Super. Ina the dry. Hivyo ni vizuri sana. Concentrates. Da kama dairy meal pia unawapea? Dairy meals, I used to, nikaona gharama naenda juu. Na mapato nilikuwa naona iko chini. Okay. Sasa nikasimamisha kidogo. Sawa. I was hoping that nikiendelea kuimprove na hiyo mapato iende juu, then niweze pia nireje. Sasa kile ambacho ni muhimu hapa ni kubalance hivi vyakula. Yeah. Ukitaka maziwa yaongezeke ni kubalance. Usipeane nyasi peke yake ama aina moja ya vyakula inaji peke yake. Right. Lazima hiyo chakula ya ng'ombe ikuwe na 75% energy. Energy na 20%. Alafu 24% proteins. Alafu minerals na vitamins 1%. Hivyo itakuwa iko balanced. Balanced. Yeah. So ndio umuhimu wa kupima hiyo chakula. So your protein is it daily also? You do it daily? Daily. You chakula kila siku lazima ng'ombe akule. As you feed you feed the protein. Okay. Sasa bwana Langat. Yes sir. Baada ya kufanya hii kazi yote, sio kama wewe unaweka rekodi za vile unalisha ng'ombe. Lishe. Not quite. I don't have a record of feeding. Okay. There was a time I maintained kidogo ya silage. Lakini vile ile ya ribika. Na hata kitabu yenyewe nilipoteza. I used to kijana yangu ya kazi ndio iko hapo. Used to record. Kinika nilipoteza kitabu hiyo. Ama tulitumia kwa kazi nyingine ikawa napotea. Vile silage iliisha. That's the only thing I wait by the way. Because kwa nimeelezwa ni ng'ombe moja anakula 15 kilos kwa siku. Hata alikuwa na mpango wa kuendelea kuweighs. Ndio nipee ng'ombe. Okay. But again you see I'm not feeding it exclusively on that. Yes. So I'm thinking of like okay, weight but not 15 kilos back up. But I'm mixing with the rest. Yeah. Ni muhimu sana kuwa na hiyo record. Okay. Hata kama ulianza na ukawaachia njiani, unakumbuka tulipozungumzia mambo ya breeding. Breeding, yes. Nasema umuhimu wa kuwa na record za breeding. Mm-hmm. Vile vile ni muhimu kuwa na record za vile unalisha ng'ombe wako. Feeding pia. Okay. So tumesema hapa wewe unalisha tu hizo ndoo. Pengine hata unalisha chakula excess. Maybe or less. Or less. Lakini kama unapima inakuwa ni rahisi wewe kujua kama unapeana ng'ombe wako chakula kile cha kutosha. Yeah. Na inasaidia mwishowe kujua gharama ile umeweka kwa ng'ombe wako. Cost, okay. Cost of production hiyo.